ndugu. Najua ni mrefu lakini mfupi kwa maneno. Sana sana. Asante sana Bishop, House of Clergy na Wakristo wenzangu. Amjambo. Ngai nomwega. Indashode. Asante sana. Kwanza ni washukuru sana kutupa nafasi tuabudu nanyi wakati huu wa Pasaka. Mimi ni rafiki sana wa Archbishop wenu, Archbishop wa Ng'ombe, na nimefurahi kupata bishop ambaye pia ni rafiki yangu. Na sababu mimi ni rafiki wa Archbishop, nimesikia kuna mpango ambao mko nao tarehe 23. Mwambie Archbishop rafiki yako Wamalwa alikuwa hapa na amesema tukimwalika tarehe 23 atarudi asimame na sisi. Hata ule mwezi wa 6 na mwezi wa 9 tungependa tuendelee kusimama pamoja. Archbishop tulikuwa naye kule Nyeri wakati tulikuwa tunafanya harambe ya gari yake, na juzi nimekuwa pale panaitwa Magumu. Magumu kule Nyandarua. Na huko kwa kina Kioni, na tumekuwa naye huko tena. So nitafurahi sana kurudi wakati mwingine. Leo ni kusema asanteni, tuwe na Pasaka njema, tuweze kuiombea nchi yetu vile wenzetu wamesema. Na jambo ambalo naenda nalo, nimesikia hapa mkisema Jehova mrithi wakwa. Hiyo ndio mimi naenda nayo. Na mimi na huyu Sifuna tunatoka huko upande ya Western. Na wakati tukiwa tunakaa naye hapa tunasikiza vile mnaongea Kikuyu. Na ukisema mrithi wakwa, huko kwetu tunasema mlesi wange. Jehova mrithi, na sisi huko tunasema Jehova mlesi wange. Siko pamoja? Kati nasikia mnaongea juu ya watoto, gedhia shana, gedhia shana. Sisi tunasema hesi avana. Sisi tunasema hata mkiwaambia kaa chini, mnasema igaradhi. Sisi tunasema ikhalasi. Sasa Sifuna na mimi tumekuwa tunasikiza hiyo neno. Sema kumbe hii ni watu wetu hawa. So tunashukuru kuwa hapa siku ya leo. Na vile Bwana Kioni amesema, sisi kawaida hatuongei siasa kwa kanisa. Otherwise mimi najua huku upande wa Central Kioni, mtu akiwa na ile water tanks akipeana anaitwa Wamatangi. Si ndio? Mwingine akipeana maziwa anaitwa Wairia. Si ndio? Mwingine aliitwa Wakahare. Sijui kwa nini waliita hiyo jina. Na alikuwa anaitwa Waititi. Hiyo ndio sikuelewa. Lakini leo tumeambia Bwana Kioni, leo ni siku ya maombi. Wewe ukivaa sufuria watakuita wa masufuria. Lakini sababu amesema sisi hatufanyi siasa kwa kanisa. Umemwona na sufuria kweli? So tunakubaliana nanyi, chairman we've heard you, chair lady wa kanisa tumekusikiza, na tungependa huo ujumbe pia ufikie wenzetu wa upande ule, si ndio? Turenda dayu. Sio ndio tunataka? Sababu hata jana wamekuwa kule kwetu Kakamega, tumewakaribisha vizuri, wameomba, lakini kidogo wameongea siasa mingi sana kwa kanisa. Sisi tukija kwa kanisa hatuongei nini? Siasa. Tunaomba na tunaondoka. Zaidi kwa maendeleo ya nyumba ya Bwana, hapo ndio mkituita tutarudi tusimame pamoja tena. So leo tunasema asanteni, tuombee nchi yetu, tuombee dhayu. Si wakati wa kutoa vitisho. Hatutaki vitisho, tunataka amani kwa taifa letu. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you so much. Sasa tukae tumkaribishe pia aliyekuwa naibu wa rais wa Kibaki, mtu ambaye very humble man, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Makofi kwake. Thank you so much. Alafu atamuita kiongozi wetu Mother Karua. Thank you. Asanteni. Mwadhani Arogosho.